ya mwananchi bwana tunaipenda tena sana, na huku misewe B wakina mama tuko wengi sana ambao tunaipenda Yanga. Kwanza akija kwa mchezaji Mayele Aziziki, yani watufurahisha kweli. Eh, zawadi Mauya nimeuona. Hawa magharibi unawaambia nini wa mashabiki wa Yanga kutokana na mpira wa jana? Kwa kweli jana watoto wamecheza vizuri sana tena sana tena, yani geto alivyotuchokoza tu wa Yanga kwa kweli imefanya mambo jana tena, yani nilifurahi sana. Yani unatajia lolote kwamba Faisa asipokuwepo Yanga inakuwa chini? Akiwepo akipe sana kuwepo Faisa. Faisa nakwambia tuko vizuri tu pamoja, anakuwa hayupo. Kwa hiyo hamna pengo lolote kuhusu Faisa, tunaona hata kikao huko kutoa na kutaka kwenda. Mara kwanza mimi kwa upande wangu, mara kwanza nikasema bila Faisa sijui kama tutafika, lakini kwa jinsi nilivyoona ile game kwanza tulivyocheza na Azam, baada Fei kuondoka tulivyocheza na Azam kwenye ligi, nikaona first yani ya Aziziki alivyofanya, nikasema kweli bila Faisal Yanga haiwezekani, lakini inawezekana, tena inawezekana kikubwa mno kwenye ligi mpaka shirikisho tunaweza. Kwa hiyo unamaanisha kwamba yani, na pia jana pia Mayele nikasema ilivyoisha mzunguko wa kwanza ile 45 za kwanza tulivyoenda mapumziko na goli moja tumefungwa, nikasema hapa kocha afanye mabadiliko, amuingize Mayele, amuingize Aziziki. Nikawa naumia, nikasema hawa watoto hawa lakini kumbe walichokoza nyuki. Dakika 50 dakika 4 tu magoli mawili kwa pamoja dabo. Kwa hiyo ni bila Faisal kwetu sisi sawa tu, hata siporudi sawa tu, hata kwa Nelson tunaweza na tunasonga mbele, na tuna imani robo tunafika shirikisho, na tuna imani ligi tunachukua, kwa sababu hapa nikiangalia nimebakisha kama michezo minne hivi au mitatu nitangaze ubingwa. Kwa hiyo ana imani na timu yangu, na imani kombe nalichukua tena. Umesema kwamba mnapoishi hakuna tawi. Ndio sana. Kwa hiyo mnashauri mpateje ili au kadi? Umesema mambo ya kadi itakuwaje? Yaani elezea kiundani zaidi. Mara ya kwanza sisi tulipata ushawishi wa kwetu hapa Vingunguti hapa kivuka tu mto. Wakasema kadi, lakini sisi tukasema sisi tunataka kwetu. Tunataka huku kwa Gungu kwa sababu tupo wengi, wakina mama wengi na kina baba wengi, na tunaipenda Yanga. Yaani kwa sasa hivi tunahitaji sana kadi. Yaani hata tukienda uwanjani hivi kushangilia, tukiwaona wenzetu wale wamekaa hivi na sisi yani tuna masa japokuwa tumeunani, yani tawi na kadi tupate kwa ujumla. Yaani hata ukisema sasa hivi tuanze kutoa hela labda hivi kuwezesha, tupo tayari. Na tupo tayari kuzunguka, tuache kazi zetu tuzunguke kwa ajili ya hilo. Kwa jinsi yani ninavyoipenda Yanga toka nikiwa na miaka 6. Yaani mpaka sasa hivi. Kwanza ikisemwa vibaya tu naumia. Yaani nakujaga hapa kwenye kijiwe hiki. Nakujaga kuambia ukweli bwana. Sana sana. Yaani nakifanyaga vibaya tunaumia kwa kweli. Unazungumziaje juu ya mechi ambayo itafuata dhidi ya Waarabu wa Tunisia? Hapo sisi tuna imani kabisa tunafunga. Ila kwa sababu mimi kitu kimoja katika timu yangu ninavyoijua, tukianzaga kufunga sisi goli moja, yaani tunakuwa ile moto unaipungua. Tuna moto unakuwa unapungua. Ni kama vile tulivyoenda kule walivyolirudisha lile, bado dakika za nyongeza mtu anakuja kulirudisha. Yaani niliumia na chozi lilinitoka. Kwa sababu naijua ni tukishaanza, si unaona kama jana walivyoanza kufunga sisi tukaja kasi. Tukawapiga tatu hizo za mfululizo, yani kwa sababu tupo vizuri. Lakini wakianza tukianza sisi kufunga, kawaida yetu hiyo kidogo kuyumba. Lakini kwa Waarabu tuna pointi tatu lazima tunawapiga. Kwa mchezo wa Tunisia huo wa Waarabu. Utakaokuja? Na si ambao utachezwa hapa au Yanga na Jumapili hapa nani? Kwetu hapa tunawapiga tu. Kwa Mkapa. Kwa Mkapa tunawapiga baba. Hapa kwetu. Hapa haribiki kitu. Hawachomoi. Tena mbili bila. Sisi Yanga. Sisi bado roho. Sisi bado roho. Nashukuru kwa